natamani ila una gharama zake. Mimi na Albert. Nothing is going on kwa sasa. Brother, unajua jinsi gani ninavyokupenda lakini kwenye swala la Grace. No. Joka hapa mama, mbona hivyo? Hai, usogea basi kwa hapa hivi. Mwache huyo akae hapo. Kwa nini? Wewe mbinafsi. Faini unasemaje? Wewe mbinafsi. Wewe faini. Mimi binafsi. Ndio. Mimi binafsi. Eh, maneno gani unamwambia mwenzio? Kutoka utoko hujai kunipenda, mimi najua. Jamani. Karina! Abo ndo. Usipone kichwa cha ndoa kwa mna ndoa. Usipone kichwa. Ana chochote. Baba. Wewe. Uhuru na tamani. Ila una gharama zake. Kikweli na tamani.